Kwa majina naitwa Mike Makarina, nimerudi tena kwa sababu marafiki wangu Mombasa wengi wanacheka sana wakiona Zamzam women rep wa Mombasa akona pesa ya kuharibu kupigana na mimi. Mimi mulisema mimi sina miguu, mimi ni kama nyoka. Na nilikubali hiyo jina, nyoka yuko ndani ya studio sasa. Nyoka ana miguu na ana hizi mstuni. Mimi ndio huyo nyoka. Nataka kumwambia Zamzam, ulichaguliwa kwa sababu wewe ni kiongozi. Haukuchaguliwa kwa sababu wewe ni mama. Ungekuwa mama ungekuwa unakaa nyumbani. Sasa hii wewe umechaguliwa na unapewa pesa ya watu wa Mombasa. Hiyo pesa ya watu wa Mombasa yenye unatumana Jakaranda. Ile tu pesa ulitumana kwangu ni kama Sandro. Watu walipigana, nikasikia ni tu pesa umetuma kidogo, niliwaongezea mama Zamzam. Na nataka kuambia Zamzam, hakuna mtu analazimiza watu wa Mombasa muguka ama miraa. Watu wa Mombasa hiyo ndiyo kazi wanafanya saa hii. Na nikuambia Zamzam uko na bahati sana, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anakujua Kenya. Sasa wewe unajaribu kujulikana, lakini unaumiza watu wale walikuchagua. Nataka kuambia Zamzam hivi, nyoka yuko ndani na tutapambana na wewe. Mimi si maskini wa kuogopa mtu kama Zamzam. Mimi si maskini mtu wa kuongopa kama mtu kama gavana wa Mombasa. Ndio unaona yule wale walemavu, siwezi jibu walemavu. Unajibu mlemavu sati imeisha. Wheelchair imeisha. Ana hata nguo. Ndio anakuja kuambiwa ongea na Makarina. Kama nyinyi ni viongozi, hurumieni wale walemavu wanalala njaa Mombasa. Hurumieni walemavu wenye mmekula mabilioni zao. Hawana kazi. Lakini ukienda kwa pesa ye kondi tanjenero, unahesabu walemavu walipewa bilioni 3, bilioni 2, milioni. Uongo tupu gavana. Unaivia mpaka pesa ya walemavu, alafu unaita mlemavu yule mwenye unajua ni wanja. Mimi nikitaka kusaidia walemavu, na nataka walemavu wa Mombasa waandike hapa mizi onge yangi uongo. Napanga trip ya kusaidia walemavu wa Mombasa na chakula na kuelemiza pesa yao. Kwa women rep, kama Zamzam, akona pesa yetu ya walemavu. Naona hapa kama women rep wa Tharakanithi. Naona women rep wa Embu. Naona women rep wa Meru. Sinaona nga wakipeana pesa. Kwa hivyo nataka kuambia Zamzam hivi, ndiyo uyu umeshindana na mtu mbaya. Nataka nikuje nielemiza walemavu na niwape pesa ya kufanya kazi. Yangu, yangu, ya mfuko. Hiyo unakao kilialia hapa na tupeza ya serikali wewe kula. Endelea kuibia watoto maskini. Na nataka kuambia gavana wa Mombasa, Maringo wachana naye. Waza kushinda ukizunguka na tu TV. Waza kushinda ukizunguka na marendio. Ukielezea vile muguka ni mbaya. Muguka si mbaya, ni mandawa yenu. Ndio tunamaliza. Nataka kuambia hao watu wawili viongozi hivi na watu viongozi wa Mombasa. Tunajua Waislamu ni watu wa heshima na tunawapea heshima. Kwanza uliseni hawa watu kama governor, muliseni 26 million. Bilioni anapeleka wapi? Mumuulize Mombasa ndio watoto hawajasoma. Kama ni muguka inafanya wazisome, tutaacha kuuza muguka huko. Lakini kama ni school fees yenye watoto hawalipiwi, mangava na kazi yao ni kununua manyumba na Nairobi na Dubai hapa. Sai ananunua hii nyumba, analala wiki moja, anaiacha ananunua ingine. Kwa sababu ya nini? Wamendaivati watu wa Mombasa, wamewaweka akili yao iko kwa miraa. Nataka watu wa Mombasa mchangamuke. Nataka muamendali uchangamuke. Nataka wewe na Mike Sonko, Mombasa si ya Waarabu siku hizi bwana. Mombasa ni ya Wakamba, Mombasa ni ya Wanjaluo, Mombasa ni ya Wataita, Mombasa ni ya Wandigo. Wanataka mtu akona sober mind. Mtu anawahurumia. Si huyu mtu ngozi inauma na umbu analia wiki mzima. Kuna. Na hatuwaogopi, mwende mahali mnataka. Alafu niwaambie, tunaenda kotini. Uwezi kuwa box ile mtu analeta naye miraa anauza na 3,000. Alafu wewe uende umlipize 6,000. Mnafikiri nyinyi ni waerevu? Sisi ndio waerevu kuliko nyinyi. Tupatane kotini
Na hiyo pesa mmeibia watu wa Mombasa, lakini mjue, si tuko kwa katiba. Tutawagonga 10-0. Na niambie rais. President William Ruto, sijawahi kuita rais. Mimi ni mtu wa opposition. Wale watu wa Mombasa yule wanafaa waite kwanza ni Raila. Si wewe. Waite Raila kwanza, walipigia Raila kura mingi, wamuulize makosa iko wapi. Wewe, mtu utaongea naye ni Raila. Si walipigia Raila kura. Mbloko, waita Raila na njoo. Nataka kuambia gavana wa Mombasa, ambia watu wako. Waite njoo kwanza, before waanze kusumbua rais. Rais ni wa Kenya mzima. Na anajua sisi tuko kwa katiba, na mirai iko kwa katiba. Ile ingine nikimalizia, mimi nataka kuambia Zamzam muhivi. Kama we ni mama Muislamu, juulizema we ni Muislamu, mimi sivi ni kafiri nini? Mimi ni kafiri na nyoka ndani. Mimi ni nyoka sina mguu. Enda usaidie watu na pesa ile umeiba ya women rep. Umekula pesa huko hakuna mali. Kwani hiyo pesa unanunua nayo nyumba kila siku? Ni nani ama ni gavana anakupea? Kwa hivyo sisi hatuwaogopi. Na niambia watu wa Mira na Muguka, tutapigana na hawa mpaka mwisho. Mpaka siku ile haki ya Mkenya itapatikana. Na mkae mkijua watu wa Mombasa ndio wanateseka. Mkae mkijua watu wa Mombasa ndio wanalala njaa. Usifikiria hao viongozi wenye wanalipa hiyo makundi, unaona ikiongea hiyo tu makundi yote. Hakuna mtu andaki nyumbani na 10,000 akikuja atusiane. Kama nyinyi ni viongozi, mbona mkimaliza mkutano mnakaa mahali mpewe mbaza? Kama wewe ni Mombasa, wewe kweli ni sek. Ukizaa ongea kama unatetea watu wa Mombasa. Ya nini mbaza unangojea? Wacha wazee ni waheshimu nyinyi, lakini former councillor hiyo kivara nitakunywa na sheria. Former councillor wewe, nakunywa hiyo kivara na sheria. Utajua ujui baba. Tukutaneni mahakamani, mkinishinda nitainua mkono. Nikiwazinda, murudishe pesa ile mmeibia watu wa Mombasa. Na watu wa Mombasa munishikilie mkono. Sasa ndio nawatolea waizi, wakora, wameizi kuwakula. Shetani ashindwe. Na yule anakasirika, takataka. Nyoka yuko ndani. Tunaona ajuzi baada ya kuweza kuzungumza yale masuala ya Muguka kule Mombasa, yule madam Zamzam aliweza kusema kwamba umemkozesha heshima kama mama. Labda unazungumzia vipi mambo kama haya? Si yakosea Zamzam heshima, namwambia ukweli. Zamzam ni mama. Na hata mimi niko na mama na niko bibi mama. Zamzam ni tabia yake. Ndio narekebisha. Na tabia ya Zamzam ya kuwa mtu wa kukula pesa ya walemavu, hiyo ndio staki. Zamzam hakuna Muguka anatetea. Kama Zamzam angekuwa anatetea, angekuwa anaita mlemavu ako na njaa, wheelchair imeisha. Haina hata nini, angemnunulia hata wheelchair mpya. Kwa hivyo Zamzam ile pesa anakula hakuna heshima mama na kukosea. Wewe ni rafiki yangu, rekebisha tabia. Pesa ya walemavu, pesa ya kina mama wa Mombasa wapee. Hakuna mahali Muguka inahusiana na pesa ile umepewa kama mama Zamzam. Kwa hivyo Zamzam, mimi nitakukozoa asubuhi, jioni, mchana, bora unapewa pesa yetu ile tunalipa ushuru. Mimi sio mpiga kura Mombasa, lakini mimi ni mwanaharakati wa Kenya. Zamzam, chukua hiyo, enda naye kotini na useme nilikuambia siogopi koti. Kama Zamzam hujanijua, na mimi si maskini wa kupigania haki za watu. Na nitapigania watu wa Mombasa mpaka hiyo mandrawa mnawalazimisha tuitoe, wakule Muguka, wakule Mira, wakule mikate, mpaka Mombasa ikae kama zile kaunti zingine. Kilifi siongei, gavana wa Kilifi ni rafiki yangu alielewa, natetea ukweli. Kuna mama hapa Taita Taveta, mama ambaye ana heshima yake. Mbona wewe Zamzam usikae kama huyo mama wa Taita Taveta? Kwani wewe tofauti yako na huyo mama wa Taita Taveta ni nini? Unapenda watoto gani? Yule mama wa Taita Taveta anatetea haki, lakini anasikiza sheria. Heshimu katiba, heshimu sheria za Kenya. Wacha maringo. Na hiyo maringo yako umejulikana, lakini within 2 weeks utakuwa umeisha juu unatetea upuzi. Hakuna mtu anakuogopa. Jana tumeona pia Muguka, kuna wale ambao wana biashara kule Mombasa, wakazi wamebeba na mtungi, manake bado haijaidhinishwa kwamba watakuwa wanaiuza. Na wakakuwa wakiuliza, je, ni nani hasa atakuja kutetea haki zetu? Hatuna kazi, lakini wakati tunajitafutia kazi, basi serikali ipo kupigana na kazi yetu. Njia ya kutetea Muguka ni hiyo, tuende kotini,
na wao ikifika 2027 huyu mtu huyu anaitwa governor huyu Zamzam anakula pesa yao na divert mambo na migoka watoe hawa mara moja kwa sababu wakati mandrawa ilikuwa inauza wako wanateta sasa hii watu wanakula mumea yenye inatoka kwa zamba wao wanawasumbua mpaka wale wanabeba sasa hii walikataa lori zingine lori 10 hakuna hata moja ilirundi na miraa Meru kwa nini kwa sababu watu wa muguka hakuna hata moja ilirundi hebu watu wa mwananchi wa kawaida wa Mombasa anajua shinda yao si muguka anajua shinda yao muguka ina shinda shinda yao ni viongozi wanataka kundivert akina Zamzam na akina governor wanadivert ndio wakule pesa yao ndio unaona wananchi wenyewe wanabeba hiyo miraa hiyo muguka na nini na bibuyu sasa hao wakijaribu hivi mwananchi wa kawaida naye ako na haki yake na nataka kuambia watu wa Mombasa kwa sababu sio sisi tunataka kuwaletea muguka ni mwananchi anajua hiyo ndio biashara ile imebaki wacha Zamzam wajue through voting ndio naambia Mohamed Ali na Sonko mushikane mara moja na yule mwingine anataka kwa sababu Mombasa si hao watu wananjindanganyanga na nita support yule atasimama against huyo governor na Zamzam na watu wa Mombasa mushikilie mnyamaze hivyo mliniambia mmenyamaza siku ya kura hawa nitakuwa na wachaka kwa hilo sia nyoka yuko ndani ni aibu sana mkitolewa kwa viti na nyoka ana muu ndoka hapo kuna baadhi ya wale wanasema wanadaisha kwamba serikali inataka kumaliza muguka na muguka imekuwa hapo miaka mingi hamna yote alizungumza lakini sababu sasa wanaona muguka iko na ile market wanataka kutoa muguka ndio uze madawa ambayo ni ya kulevya zaidi kuliko hiyo labda unazungumzia vipi kuhusu muguka ile kitu inafanya muguka imalizo ni kweli muguka ni ya mwananchi wa kawaida sasa wanajaribu kumaliza muguka kwa sababu muguka ni ya mwananchi wa kawaida mandawa ya kulevya ilikuwa ni pesa inaenda kwa mifuko ya wakubwa sasa saa hii pesa imekuwa saa hii imekuwa ile kitu iko saa hii muguka hawataki muguka kwa sababu muguka ni yangu na wewe hiyo ndio pesa sisi tunaingia naye na pesa inaingia kwa mfuko ya mwananchi lakini mandawa ya kulevya ilikuwa ni ya watu wakubwa wakubwa peke yao. Kwa hivyo kitu tunaomba kwa sababu kuna Mungu na ni Mungu amewasaidia muguka kuja ikamaliza mandawa ile ilikuwa inaharibu watoto wenu. Tunjaribu kupigania hawa hawatatuweza. Siavu anavuka Indian Ocean na ni tusiavu ni kidogo kwa sababu ya kushikana pamoja. Mimi nikitusiwa ni korende kutuziwa. Na nyinyi mko na kura zenu Mombasa. Muni support hivyo hivyo. Hata Zamzam akijua magezi mingi, pesa inachangwa hata na wale wanampigia magoti. Akifikiria akona wao wanamcheka Zamzam. Hiyo kiti itaenda saa moja maendia. Kiti yako Zamzam itaenda. Kwa sababu mgoka ni mwananchi, hebu niulize. Hawa wanafurahia wakati watu wanavuta siza. Siza kuvuta siza moja ni 3000. Mwananchi wa kawaida naye raha zake siko kwa muguka. Mbona umhurumii yeye akae starehe kama wewe Zamzam? Wewe Zamzam ukikaa hapa Nairobi na kuonanga hoteli kubwa kubwa. Sile zampei kali. Mtu ya muguka ako kwa kioski na analipa ushuru. Sasa hii ni mimi ile kitu napigiwa ni kusimama na mwananchi wa kawaida, mtu yule ako chini, mtu yule mtoto yake hana school fees, mtu yule hana rent ndio napigania. Lakini wale wa mandawa sasa hivi wako Dubai wamelala vita ipigano. Ni pesa tu wanatuma Kenya. Na niambie watu wa Mombasa, watu wa Mandrawa. Ile pesa wametuma ni mingi sana ipigane na muguka. Na nyinyi watu wa Mombasa ongera. Mwananchi wa kawaida ongera. Na wale maseki. Na washukuru sana kuleni pesa. Kama na akitoa pesa mkule 26 bilioni hawezi kula peke yake. Mnatuziana mimi sitawahi jibu maseki ni baba wangu, ni mama. Sitaongea vikundi za kina mama na nyinyi mjitokeze na nyinyi mpewe pesa lakini msinjaribu malize muguka juu muguka ikiisha hata hawatakumbuka namba zenu Makarina akinyamaza hawatawakumbuka saa hii kuleni kukula before ndovu mwa ndovu pembe mwa ndovu ya Zamzam mwa ndovu za ngavana before waende juu nikiachana na wao hawatawaongeleza tungwa ndovu pembe kuleni kabisa kula wazazi baka waise lakini seria mam dawaza India hakuna mtoto atafukuzwa shule wao wanashinda kwa barabara Mombasa na ngaba na hapo anapiga ma story anafika mabibindire.
Nataka kuambia Sonko, natakia kuambia Mohamed Ali, nataka kuambia yule rafiki yangu anaitwa huyu alikuwa wa Wiper. Hata tunamuita huyu nataka kuambia Ali Mbogo. Mbogo, mushikane pamoja Mbogo bwana. Mushikane pamoja. Tutoe huyu mtu hapa Mombasa, Mombasa ikae mzuri. Kama ni muguka tutaongelea kama ako nje. Kama ni miraa tutaongelea kama ako nje. Ndio watoto wasaindike. Hatuwezi kana mtu anaongea kitu moja mwaka na ina maana. 26 billion imefanya nini? Kama amefanya kitu mniambie. Kama ni muguka inafanya azifanye kazi, muguka tutasimamiza ndio afanye kazi. Lakini kama zi muguka inampea pesa, angekuwa na hiyo maringo, hizo mandrawa tutaimaliza na hiyo season tutaimaliza. Asante na mtatambua ni nini. Nyoka ana mguu na ana survive kwa jangwa. Tupambane na wao. Asante.